Halmashauri ya masuala ya bahari na maziwa nchini imepiga marufuku shughuli za kuogelea baada ya saa 12 jioni katika fuo za bahari nchini. Halmashauri hii ikisema hatua hii inalenga kuzuia majanga haswa msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya unabisha hodi, na maandalizi ya wageni kufurika katika fuo za bahari yameanza kupitia usafishaji wa fuo za bahari katika kaunti ya Mombasa. Halmashauri ya KMA ikiwatahadharisha watalii kutokiuka masharti na taratibu zilizowekwa, ikiwemo kutoogelea baada ya saa 12 jioni, especially wale ambao wanaogelea. Kwa hivyo kutakuwa tunahakikisha kwamba watu wote ambao wako katika fuo zetu za bahari ifikapo saa 12 jioni wanapigiwa ile kipenga mafirimbi kuhimizwa kwamba watoke katika maji, kwa sababu safari hatutaki tupoteze maisha ya wananchi wakati wanajipumzisha kwa likizo za Christmas na mwaka mpya. Kupitia vikosi mbalimbali vya usalama pamoja na wahudumu katika fuo za bahari, wamekariri kuwa kampeni ya kutoa hamasisho itangua nanga juma lijalo, huku wakisisitiza watakaoshiriki mashindano ya mashua na kuabiri boti kujivinjari ni sharti kuvalia maboya ya kiusalama ili kuzuia maafa. Hii ni baada ya watu watano kupoteza maisha yao mwaka jana wakati wa sherehe hizi. Wafuate sheria za usalama, especially wakati unapanda dau unavaa life jacket. Si lazima ukue unajua kuogelea au hujui kuogelea, lakini ni sheria kwamba watu wavai life jackets, especially wao wanapanda madau kwenda kutembea katika marine parks ama kutembea kwa sababu ya tour za mji wa Mombasa kupitia madau. Tumetengeneza sehemu za watoto kuchezea, sehemu za parking na sehemu za kufanyia biashara, na sehemu za watu kutembea huku baharini kuko wazi kila mahali ambapo kuwa occupied, ili tutengeneze room kwa watu ambao watakuja, kila mtu apate space ya kujiprundisha. Wanaoendesha boti na mashua wametakiwa kubeba idadi inayotakiwa badala ya kutaka kuvuna bila ya kujali athari za hatua hiyo. Aidha, matumizi ya plastiki katika fuo za bahari umepigwa marufuku. Kwa sababu ya uchafu tunapata kupoteza watalii, sababu ya uchafu ya plastic na pollution ya beach. Na tungependa hii iwe shughuli ya kila wakati, kwa maana wakati beach zetu ni safi tunaweza pokea wageni wengi, na wageni wanapokuja wanapata pia sababu ya kukuja katikati ya mwaka na wakati mwingine. Maafisa walinda usalama wanatazamiwa kushika doria katika fuo za bahari. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.